What up, my people? It's your boy Young Vito, and I'm back with a banger, Buddha. It track ni moto wa kuotea mbali, man. But first and foremost, subscribe to my YouTube channel. Inajitaga Juma the Pin Boy. Ingia hapo, subscribe, like videos kwa uko zimekufurahisha mazee. Unaweza toa comment yako pia ili tubadilishe 1 2 3. Zenye unaona aziendi poa man. Leo nakuja na track inaojiita sipangwingwi. Yani sipangwi, napanga maisha yangu kivyangu. Sieti watu kuniingilia dini wanajaribu kunipanga Buddha. Sipangwingwi. Track imepigwa na X-Ray Taniua akiwa anawashirikisha mkurugenzi wa jiji anaitwa Triomio na manzi wangu all the way from 1960 Kayole Buddha in the house, Saru wa Manyaru. Noma. Without further ado, Buddha, tunaingia kwa track, man. Ni fusion ya gengeton na hip hop. Sikiza mistari, wow. Boom. Black Market Records. Maisha ni yangu, weshugulika na yako. Napendeza kwangu, weshugulika na kwako. Misipangwingwi. Message ni simple, Buddha. Message ni simple sana. Maisha ni yangu, weshugulika na yako. Napenda zangu, zile za kwangu ndo napenda, Buddha. Shugulika na za kwako. Acha kunipanga, Buddha. Misipangwingwi. X-Ray Taniua. Unataka mtu simple, humble, rich, young, dopeane namba. Unataka mtu dark, light, tall, tafuta wa babas. Unajua wasichana huwa wanabagua mazi. Na maboys pia wanafanya the same thing mazi. So jamaa anasema unataka mtu rich, young, humble, sijui simple, ndio upeane namba. Wengine pia anataka mtu mtall, mdark, mlight, sijui nini nini. Anasema mmetuchosha na hizo story, Buddha. Tafuteni mababa. Skiza bad. Una plan kita yetu kumbe upo alo. Misha ni safari mina reda alo. Lada mini moke ni kujage home. Ama lade wo moke ni kujage home. Mina ya promise ya zionjo. Ai, na kuna yote. Na kiamua kukupatia. Ai, chukua yote. Maisha. Anakuambia yeye pombe haezi onja. Kuonja pombe, anakunywa yote mazee. And then ukipewa, chukua yote man. Anasema, ya napanga, wawe na maisha poa na manzi, future poa. Kumbe manzi yuko peke yake mazee. It happens mazee. Wakati uko na plans poa na demsupu mazee, umipatu unasema, huyu ndiye. Kumbe yeye pia kuna fatake kivyake mazee. Anasema, okay saa. Eri mi ni umoke kwanza mazee, tuone venye kutakuwa. Ama umoke kwanza. Ni kujage home. Yeah, watu wako hivyo mazee. Wakati una plan vingine na mwenzako, ye pia kuna plan zake mazee. Sawa Buddha. So, usikatch my feelings. Kila mtu ni apange maisha yake. Usipangie mwenzako man. Verse 2 inakuja na Triomio. Huyu boy ni mnyanga na ana spit vijinga sana man. Nini mimi changili kamili na sanya mambingi za matajiri wa mjini.
Eti anasanya mashilingi za matajiri wa mjini maze. Yani jangili kamili maze. Adana nakuambia utanipanga aje. Utapangaje kijana mwenye ako na mashilingi man. Uy, jamaa na speed buzz yenye huwa anasikia tu Jay-Z akidrop Buddha. Na jamaa bado yuko high school. Na ana drop vitu zenye Jay-Z Buddha the first billionaire rapper Buddha. Ndio vitu zenye mse ana spirit hapa mazi. Anasema utanipangaje Buddha? Mimi ni kijana na niko na mashilingi man. Uko na nothing mazi. True story mazi. What? The Kenyan Jay-Z or what? Na bado ni young man. Damn to your meal. Steve. Verse 3. The best female MC mwenye tuko nayo Kenya Buddha kama sio East Africa. Saru wa Manyaru all the way from 1960. Kayole in the building Buddha. Sikiza penye huyo dema na speed. Mahali leta marui rui na mkona mashoga kibao ntaka marui dui taki kifisi nkobongo nasaka chui chui kitaka mizu eti yuko bonga nasaka nani? Chui chui Buddha mnajua chui ni nani bongo man? Rayvanny Buddha manzi yanga meshtoka Kenya naenda kusaka Rayvanny kwani atuoni? Saru skiza bass nimi ndo huka tena na kwara nkidara nina vikuta kichikitupa shikana kupa na wanapenda ukipapia baba kupa na ishi mtakatu ondoa vikwasu chona na jidai jo kuchikopa ndo chanzu acha na ishi kivyake ataki vikwasu na nasema ukiona na jidai ujue kukopa ndio meleta shida. Yani anajidai kukopa ndio imeleta shida. Amejikopa aje anajidai man. Hey, mambo gani hizi bwana? Umesikiza hiyo mistari Buddha? Ukiona anajidai jua kukopa ndio shida. Yani amejikopa hadi anajidai. So usilete nomo ukiona Saru wa Manyaru akijidai. I hope umeshika hiyo ba man. Chitangiri na testa na majigambo tunaona sisi ganji mnasafisha kwa mitambo. Weshugulika na yako napenda za kwangu weshugulika na kwako misipangwingwe Kivo Buddha, ndo kivo Buddha, ndo kivo Buddha. Mi sipangwingwi, yani sipangwi man, sipangwi man, sipangwi man. What's up? Sipangwi man. Ndo track hivo mazee, X-Ray, Triumio, na Saru. Imeisha hivo. Kwanza big up to boy wangu, Nick Kwatch, wherever you are mazee. Bila kumsahau, Carlos Kameni, Idrisu, Buddha. Nachomoka kiivu mazee. Reaction videos mob zinakaa Buddha kwa sababu ni festive season mazee. Tunaelekea December na track zina drop vibaya sana. Track zina drop vibaya sana mazee. Na zote ni moto Buddha. So tulia, subscribe kae hapa hapa mazee. Na kama na video reactions mob sana. Sana. Siende popote man. Si unajua ni boy wako Young Vito, the voice of young people, mouthpiece for the hustlers man. Mouthpiece for the hustlers man. So Buddha usichomoke manzee, usichomoke.